Wanna be a bit of a man.
kula mapa ilo bana. Kula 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 Nani Aruni? Mimi kwa nini matiwa yake? Ni Aruni mimi.
너무 봐요! Nazo kama kawaida. Naona humo ni zati za kiume zimetoka. Sino me ne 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 ne
Kitako Salamani urudisheni kuku wangu. Msinifanyie mambo ya kijinga jinga mimi nyie. Mnanijua nipotoka mimi nyie. Kwa mnanifanyia mimba kijinga jinga nyie. Hata kama mmeuzia nyie, warudisheni kuku wangu. Eh? Warudisheni kuku wangu. Sasa mmeenda kirudi. Nimwafuata huku huku. Nafika nyumbani mama hayupo. Kina mama hawa hapo wameenda wapi? Sielewi. Nimefuatilia nyayo. Haya, what is this, my dear? Hakuna. Hakuna nini? Hakuna nini? Tumeuziwa kuku na kina chini. Hakuna huku. Nimeenda kwa kuku. Nimeenda kwa malaya, eh? Hamna. Ah, malaya. Ah, malaya. Acheni shilingi 1000. Wewe jero na wewe jero. Leo hii hela ya kuku mmepata vipi? Tumeuziwa 500. Leo mnanunua bonge la jogoo kuku. Mmepata wapi pesa? Leo kabla mjakula kuku, semu zenu za msingi mtioni. Kwa hiyo mjakula tu lakini za msingi mtioni. Hamna. Mambo yenu hamyaoni. Yaani za msingi tena mtioni. Hata kutinya bado. Lakini za msingi tena mtioni. Hamna. Empty. Mama yangu. Empty. Ya mungu wewe mlo, wewe mlo. Ah, nyanyukeni, nyanyukeni. Sasa mwombe lazi babu. Awasamee. Haiwezekani mimi mtoto wa kiume nivumilie. Sinaambia mambo kijinga jinga. Ndio nataka niongee hapo nisikilize sasa. Za kwetu sisi tu hapa wale. Afuta wale mtu basi tete tete na kwaje kwaje bwana. Nakwambia hivi mimi mtu msenya hula. Wewe mwanzo bado mwisho tu. Sasa za kwetu sisi wapi wale atazitumiaje bwana wale? Ni watoto ni watoto ni. Ni mnatari. Kamuleteni sasa hivi. Sawa. Ngoja kwanza. Babu! Babu samahani! Wewe siombi radhi mimi siwapeni radhi. Mkitaka salama wenu nirudisheni kuku wangu. Basi niko chini. Niongo twende. Ngoja kwanza wewe nakuombeni radhi. Niko chini basi niko chini. Mimi siwapeni radhi nyinyi. Kunifanyia mimi mjingo. Niko chini ya miguu yako. Babu niko chini ya miguu yako. Angu tu ndikaudishe kuku asije na wewe akakuchukulia. Kuku yupo nyumbani wanamleta. Anurudishani kuku wangu, fanyeni fasta fasta. Nataka kuku wangu. Twendeni. Ngome zingine. Twende ngo na mmeo. Kuku yote miwili. Hili 500 na huyu 500. Ah, yote miwili 500. Mama yangu. Mmeburura. Hatukujua mmeo. Ni kuku mimi yote 500. Hamjui bara duniani. Ndio hivi ba. Ah. Hili bara kweli. Siku zako sioni. Kila picha siku zako sioni. Na wewe siku zako? Sioni. Hadi siku zako. Ni samsingi yako ioni. Yangu samsingu ioni. Mtoto mzuri. Mtaishi vipi duniani? Na dunia hii stare. Mtoto samsingu ioni. Ndio. Mama yangu cheusi dawa. Samsingi maskini ya Mungu ioni. Deni pole mzee tukuombe radhi. Haya. Wako tunakurudishia. Unampa neno neno. Atakubali. Oh, ndo nafurahi babu yule. Ukifresha babu anapenda utani. Babu kuku wako huyu hapa tena ukiki nimekurudishia. Kama vile anafurahi. Sawa. Unaenda bwana mfresha babu. Babu kuku wako. Sio kama sisi tumeiba bahati mbaya tumenunua kuku wa wizi. Unampa. Kama vile. Au alu. Fanya na yangu. Tolimi ndio. Eh. Ha. Taratibu. Moa pole sawa. Tutarudi kweli. Tutarudi sasa. Mnasema nafu nitapatana duniani. Babu! Wao nasema hiyo. Babu tumekurudishia kuku wako wa kike na wa kiume. Mmoja mweupe jogoo, mmoja mweusi wa kike. Angalia hapa. Wewe ngoni mungalie kwanza. Eh. Nataka kuku wale wale. Yaani mkanua ngulo siku kwa wizi. Hawa wangu hapa alikuwa anataga huko. Eh, tena mjamzito sasa hivi. Sasa hivi mjamzito kalegia. Ni chomu ngoja nikuchunga. Na kuchomu. Nipe tena. Pele kukuliko.
Mrete kwanza wewe vipi wewe mwangalie kwanza. Basi babu nchukue. Naomba basi urudishie sehemu zote za msingi. Ngoja niulize kukwama. Wanaonyesha tukufuate nyuma babu. Rudi nini fateni. Hilo msishike makalio yangu. Haya. Unakufuata nyuma. Babu ana wowo. Babu ana hiki gwede gwede. Nimeliona hiyo. Utani na utani hapo. Nikasikiliza kimada yenyewe kweli haraka ya kupiga kwa sababu ya mpi uko kwa maji mume wake. Basi huyo kweli alikuwa nakosa yani kwa makweli vingetakana nampe na mkoko wa maji. Ndio ampe kwa mume wake. Basi anampiga watu wamejaa kibao. Yaani nyie rafiki zangu mnazo kweli. Hivi nyemshoi kwa nani mnazo? Wewe umeoa? Jamani.
Mtu alioweza kaulipo. Uniaibisha vitu asivijua tu. Hapana. Mimi mwenyewe nimeoa. Hivi kweli kuna ukoko kwenye maji? Eh, kama umeoa lazima ujue. Na kama mke wako akupi basi jua kuna watu wengine anawapa nje. Yaani kwa kwa chai na kwa kwa maji. Vyote andikwa kuvipata kwa wakati mmoja ndugu yangu. Hakuna bwana kitu kama hicho. Basi hakuna lolote mimi sijajua uko kwa maji na uko kwa chai. Hujaoa wewe. Wewe hujaoa au kuna watu wanapewa nje. Saidia sana. Wanaopendwa. Ah, mna hiyo bwana kweli. Ila mimi bado nabisha hilo swala. Wewe unabisha unaoa mpaka jamaa sana certificate ya ubishi. Mwanangu tenda tu kusoma, saizi sina hela. Mimi nataka kusoma. Subiri biashara yangu ya matembele nikifanikisha, utaenda tu mwanangu kusoma. Nitakupeleka shule. Mimi nataka kusoma. Sawa, sijakataa biashara yangu ya matembele. Haiwezekani kabisa. Wewe. Baba. Hebu usiniamkie mimi kama shikamonezi huko pande yako. Nini jamani mume wangu? Nataka nikukate kesikio kidogo tu. Mwanangu nimefanya nini? Unajifanya unanipenda kumbe kuna kitu unagawa nje. Hamna mume wangu. Wewe ushawahi kunipa makoko ya maji? Hamna. Makoko ya chai? Hamna mume wangu, sijawahi kuvisikia. Sasa utanieleza wapi unayapeleka gari? Wewe ni mjinga. Mbona baba leo anarudi? Tulia mwanangu subiri. Makoko ya maji unapelekaga wapi? Hamna mume wangu. Makoko ya chai? Hakuna. Mimi nimesikia kwa masikio yangu kwamba mtu asiyekupa makoko ya maji anajifanya anakupenda au makoko ya chai kuna sehemu anamwaga dazi. Wewe unamwaga dazi wapi? Hamna. Hakuna vipi bwana unamwaga dazi nje? Hamna mume wangu kabisa. Kuna sehemu unamwaga dazi bwana? Nikipika namaliza yote mume wangu. Hapana hapana. Hata ukoko. Uwezi kunidanganya hivyo. Unanidanganya sana mpaka nimebaki kitambi kimepururuka. Hamna mume wangu. Wewe unagawa makoko ya maji na makoko ya chai? Hamna kabisa. Utanieleza unakogawa? Hamna mume wangu sina. Anaoneze basi mtoto asikie. Unagawa wapi? Sina kumwagia lazi. Unamwaga lazi kwa nani? Unamwaga lazi kwa nani? Sina. Unamwaga lazi kwa nani? Muache, muache mwanangu. Muache mwanangu. Mume wangu hamna. Mwanangu niwaache, nitakununulia pipi baadaye. Kaa pembeni. Unakula pipi gani? Nitakununulia pipi ile kubwa kabisa ile. Umeona? Niaje kwanza nimtandike kidogo tu. Una magari wote. Niwaje. Mwanangu niwaje. Mamako anagawa makoko ya maji na makoko ya chai. Hamna kitu kama hicho. Hamna. Wewe unagawa. Unagawa. Hamna mambo. Wewe unagawa. Msumeno huo. Yaani hiyo kazi yake kwenye mbao tu. Uchawi kuna hivyo.
Mimi sijawahi. Wewe mzee mwenzangu au sio? Eh. Sijawahi kula lakini nashangaa wewe kwa chini. Sheria mjumbe ukifika. Haya. Hapo sawa sasa. Hapo tunaelewana. Hapo kwa chini. Hapo tunaelewana. Wewe mzee mwenzangu. Eh, wewe umeoa hata pia huyo. Kawaida, sikiliza. Mkopo wa maji tukutoke. Haupo. Pole. Mjumbe sijawahi. Yatoka nipate madaraka sijawahi kusikia kama kuna kukua chai wala kukua maji. Ndio kwa nani unakushangaa? Mimi naomba bora tu aende. Baba hatuna msiba hapa, wewe bora tu uende. Ni kesi kesho, muda umeenda. Kesi ngumu. Yaani bora tu aende. Bwana huu msiba sasa. Baba wewe nenda. Nije kama msumeno kangu. Ah, nenda kesi takapoamrika msumeno utapata. Sawa. Eh. Kesho mimi nakupata muulize vizuri kesi yao. Maji, baba kwa maji. Eh. Ukoko wa chai. Naona muulize vizuri. Ah, no, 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 no. Ay, baba. Me gusta que me la senta vos. Ah, ah, ni me olvida este muy yo. Ah, no, no. Mamá, por. Yo, y figure, me gusta ir y me voy a jugar. ¿Cómo no, huyo? Mamá, ¿cómo no, papá? ¿Cómo está bien? Huyo, coño, mamá. Nada, si te entiendo. Ah, porque está bien. Mimi nakwambia mjumbe. Kazi ya ujumbe siwezi. Wewe kabisa mume wangu. Niko nataka nini? Ah! Yaani nakwambia yukaja mjumbe si nini? Wala si nini huyo? Eh. Umeona? Ah, baba tata mimi nyo wako. Sikiza nikwambie mume wangu. Hii kazi ya ujumbe hii ni mwanzo na mwisho, umenielewa? Cha msingi muda umeenda. Usisi unanielewa? Nimekuelewa. Ehe, kwa hiyo huyu bibie ni mwingize ndani akalale. Sijui unanipata. Basi ile chenye mlango mbovu kina kizuri kile. Chenye mlango mbovu? Mimi chumba ni maji halali. Kesho asubuhi na nyinyi na huyo mnaangalia mwanaume kwa hebu akuokolee, hebu angalia alipo yule. Nataka ukoko wa maji wa chai. Hebu twende. Mjumbe. Mimi ngoja nimpeleke akapumzike. Hamna neno. Wewe unaangalia akuokolea. Thank you.
unafanya? Mtaweza kumuua mtu, kama mtaweza kumuua mtu. Sio hivyo, unataka sasa hivi tulale, kesho asubuhi utafanya utatamua hiyo kesi. Wewe mpango ile kesi ndio nani? Sawa ile kesi. Wewe nini uko? Eh? Hebu msikilize nini wewe? Vipi kwani? Msikilize wewe. Vipi? Eh? Sikiza nikwambie, umesikia? Wewe lala, masuala ya kesi tutamaliza kesho, sawa? Umesikia? Usiwe na wasiwasi, huku kuna mapanya naweza kukugusa nini wala usiwe na shaka, umenielewa? Lala, umesikia eh? Hata kuna nilio kulia. Kesi yote tutamaliza kesho. Sawa? Lala basi, lala. Lala, mimi naenda. Sawa? Mimi kesi nzangani. Kesho asubuhi. Yule mbaba nitamuonesha kama kesi naamua vipi sasa hivi namna hiyo. Asubuhi nimekwambia mume wangu, sasa hivi tulale, huu ni usiku. Unapiga push up sio ni. Mme wangu umekosa kitu gani?
gani wewe? Yaani watu wanakuja hapa kwa ajili ya kuleta kesi zao ndio tabia yako. Unakula unafanya nini hivyo leo? Eh? Afadhali umekuja, afadhali umekuja. Yaani afadhali umekuja. Mjumbe, mjumbe kabaka, mjumbe. Ah! Ni mpaka panzi wa tatu, panzi. Panzi. Ah, umebaka panzi wa tatu. Panzi wa tatu, panzi. Panzi. Ishia kwa panzi. Nakuuliza, mwango, mjumbe kabaka mkeo. Panzi umebaka tatu, panzi. Nini? Unasema unasema nini? Na ninavyokuambia hivi hapa watu tuna change motion. Wewe unabaki na huyo, mimi naondoka na yule. Panzi hapa utakujua ugomvi wa mjumbe, mtajua hapo. Toba. Nakuuliza unasema nini? Unauliza maneno haya. Eh? Ona una ah, basi na huyo. Basi. Hapana, mateke hayo mimi sitaki tena. Mateke hayo. Sio kama mateke. Mimi sio kama mateke. Mimi hapa tunabadilishana. Unapiga mjumbe. Yule anachukua. Anaruka kilomita 20. Ah. Nakukwambia hivi kila hapa wawili wawizi. Nini? Sikubali. Sasa ndo tabaki hivyo hivyo. Hata mke wangu ndo namwakesi tena fanyaje? Hawa hapa, hawa hapo. Hivi unajua tukifanya usiku wewe? Kwa hiyo umelizika. Mateke. Mateke mfanye nini? Haya mateke usabu kanikera huyu. Ndio maana mimi nimefanya hivyo. Kilomita 20. Kilomita 20. Sasa kwa nini unasemaje? Utaki na wewe? Utaenda kukaa na mwanamke? Kwa nini unibaka? Kambaka mkeo usiku mjumbe. Uso mjumbe huyu. Wana fikiri ule mjumbe kakali. Hata bado tunaamua kesi au tunafanyaje? Sasa nakanijua tunaamua kesi au? Tena ishi hapo hapo. Fanya mbele nakuja huko. Nakwambia hivi ishi hapo hapo unaamua kesi na nani? Ule wafanya usiku yanatosha baba. Mimi niko nangaa je, unajinamizi au alina? Unajinamizi? Maana jinamizi ndio toke chumba cha ngapi huko uende mpaka. Alikuwa apiga kelele. Mimi ngeza mwaje jinamizi lipo? Hapa kama kawaida. Ukitaka na sisi tulipize kisasi. Kivipi? Kivipi unauliza kivipi? Na ni mama. Mimi nimekuja na kesi yangu mwenyewe. Nimekuja na kesi yangu tena uishi hivyo hivyo. Ngoja kwanza mama mjumbe, ngoja kwanza jamani. Ningoje. Uulize nini? Nimeoa hapo kwa kuku wawili. Akidari juu nimeunganisha kwa sababu kweli. Basi mjumbe ndo kashachukua zigo hilo. Umejikua vitu hivyo umefuma. Usije. Si nauliza kwa mbali, natuma message. Nimesoma. Natuma ka message tu kakufikia huko. Usikisi kuogopa, nimesoma message. Kweli ume nani umemfumua? Ah, mimi niko naangalia nani sasa? Jinamizi, kasema baba kuna jinamizi, sasa akapiga kelele. Nini? Wewe mama watoto, umefumuliwa kweli, sema kweli. Ndio. Naona. Umefumuliwa. Ndio. Sasa baba. Baba. Kubali. Baba. Kwa nini umenifanyia hivyo? Baba. Wewe mwanamke. Wewe mwanamke. Ndio ulisema kwa nini unamchukulia namna hiyo? Mimi nimekuja unamwelekea kesi, unakuja unanibaka maana yake nini? Nikubaka. Ndio. Nikubaka. Choka. Ondoka. Naondoka. Kama mtu wangu. Toka ndafumua. Toka. Wewe unapiga kelele nani? Muone mantafu kama bamia. Ndio maana nyuma wananisema kali mimi ngaramu umechambia bongo. Mama. Mama. Cheza alafu bila kumwangalia refa ndugu yangu. Baba yuko bwana. Sikio tumekana wote. Njoo basi. Tulia kwanza, tulia, tulia, tulia. Toa mkono, toa mkono. Mama! Maji ya kutosha kama yani chukua kama kisima cha ruvu. Tulia ndugu yangu. Tulia. Naomba nawe. Unajua alafu mimi najua faulo. Yaani hapa tunapatikiana. Unashindikaza mimi napiga. Bado bado mama, bado mengi mwagia mengi. Usikimbie. Tulia hivyo hivyo ndugu yangu. Pusi ndo ndugu, ndugu ndo kufaana ndugu yangu kwa shida na raha. Haya mama. Tulia. Ngoja kwanza. Mama hapo asante. Waweza kwenda mama, tulia hivi kwanza. Ngoja nikwambie. Wewe tangia ufika hapo mpiga matango mangapi?
saba. Umesha ni overtake sana, tena umefanya makosa ume overtake kwenye tuta mahali ambapo haparuhusiwi. Tulia. Ngoja kwanza. Tunaanza hivi. Subiri kwanza. Ngoja. Wapi sasa kunaendelea? Tuendelee. Unajua? Maisha ndio yalivyo. Unaona? Kwenye lana shida lazima tujaliane. Usipomjali leo mwenzio, kesho akusaidii. Mamuza? Eh. Vipi shwari? Shwari. Fanya mambo basi. Mbona kama yule mlinzi kweli kipa simamshipa leo? Na jamaa anashinda sana. Amjali kwa stoka ndo maana benchi anaiva daily. Na? Sio mchezo. Wenzako wanapiga penalty unaweka kitu anazuia penalty au sio? Toka chako. Ah, unajifanya wewe noma ni mbuni wa michezo style, new style. Sasa mambo hayo. Offside. Offside. Boya nini? Nenda huko. Acha ulo. Nani mlo? Matiara ndugu yangu. Acha mtoto. Cross lazima unapiga mawinga. Nimeona. Ukishapiga winga cross, beki lazima aweke gambani, angalie utaratibu wa maisha unaendaje. Haya maisha bwana. Samuza watuachia watu wa namna gani bwana? Utakukimbia hapa bwana. Wewe mwana bwana. Wewe mama unaingilia mpira sio wako. Wewe kama muomba. Muomba hapa. Mbona? Ah, mama anapika bwana. Mama bwana ongea, nakupika. Hela yangu. Hela kwa nini? Unamwomba nani hela? Wewe umeleta watu hapa, watu tumekula sana moja watu watatu. Unafanya kitu? Utajua wewe umekula kwako mama. Yo.
kumwambia kitaratibu. Nishakutemiki muda mrefu, shakutemiki. Nishakutemiki. Ndio kidogo na problem katika maisha yangu. Unabia kwa amani na utulivu hii nchi yetu ya amani. Hii Tanzania kwa. Haya maisha. Unapiga funda moja kwa ladangu naenda chooni. Naenda haja ndogo. Nakwenda kufungua passion. Kwenye harusi kuna kitu kinaitwa passion, nafungua passion.
halisi. Basi mimi nimeogopa mtu wote, inawezekana ukita kutumize. Anaweza kanibaka mimi na mama watoto wako. Mudumu! Mademu! Mna watoto yupo kwa raha zake kitu. Tushe, tushe. Tushe. Naomba nikuulize swali jamani.
Nionyodera simu yangu hapa. Ah, si umeona hapa imeandikwa uliza hapa nini? Uwanja matangazo. Wewe kijana usinijibu mambo ya kiuniuni wewe. Lemba mboya nini? Kwanza ndio mimi jamani nimefiwa jamani nyie. Umefiwa wewe sio sisi bwana tembea. Mimi nenda kwenye kilio jamani ningieni simu yangu nyie. Ah, nenda huko tembea zako huko. Simu mbona? Yaani kijana wewe kuniambia namna hiyo wewe. Babu nitakupa. Jamani jamani naomba ni chonde chonde kama nimechukua simu yangu jamani mnijie jamani nataka nenda kwenye kilio. Jaumia unyo mzee. Tembea. Yaani wewe mzee unataka nikujibu mimi namna hiyo wewe. Wewe kijana unamjibu na maneno ya kiuniuni wewe. Jamani msimfanyie mambo kinyinganyinga nyinyi. Utaumia nakwambia. Msimfanyie mambo kinyinganyinga kipenti. Nyinyi akina kaka. Huyu babu nyinyi amjui. Sasa wa nini? Mnanifanya nini msababu na mapiani? Sikizeni kama kweli mmechukua vitu vyake mrudishieni. Wewe dada huyo ni msababu. Ajabu wewe na ule ni mmoja nini? Nyinyi wanga wenyewe, nyinyi ndo wanga wenyewe. Mimi hakuna vya mimi mchao. Wewe kuna vya mimi wanga. Wewe sio mchao una cheo ushirikina. Yeye vijana. Wewe mzazi wa kumchezea na stoshe sio kaeno kugombana naye. Wewe na usiku wa mwanangu. Mama mtambaye tu mwanangu. Kijana mwanjani kabisa ndudia ni simu yangu. Wewe mudi wewe. Sikuwa mimi kuna kata vaa mimi wewe. Nenda huko. Wewe usipendi mimi mambo yako sisi sisi. Mama kuna mimi wewe. Wewe. Kijana mimi wewe. Wewe ndio. Samani kijana nenda huko. Nenda simu wewe. Kijana wewe samani nakwambia. Wewe unanifukuza kama kuku mimi wewe. Nakwambia ni kabisa mimi sipendi. Nenda huko. Sipendi mambo ya sisi sisi. Tunapenda. Wazee wa niu daily wazee wa niu. Eh, karibuni sana. Eh, niambie kitu gani tena? Eh, tuna kitu simu, kitu cha ukweli. Ina memory card nini kama kawaida, jitahidi ndani. Muonyeshe mwana, muonyeshe. Muonyeshe ni basi. Bari ya macho jamaa. I feel si duka. Mwana muonyeshe. Eh, ni basi. Muonyeshe. Eh, ni basi. Eh, kuna kitu kipya. Umeona kitu hicho? Cha ukweli lakini. Ina memory card nini? Jitahidi. Eti. Yaani kitu hii unaambiwa hii kitu noma, yani hadi asubuhi inajiwasha yenyewe. Ni asubuhi ukiamka ukichelewa kuamka inajiwasha. Lakini shosti, simu za squeeze. Utaiona huko nje nzima lakini ndani. Mara imeungongwa na nati, mara sijui imekuwa na nini super glue, haieleweki. Shauri yako kweli? Hamna, hiyo simu yani sisi ndo nakwambia shosti. Umeona? Lakini kaka yangu. Kaka naomba kuuliza. Hii simu bei gani? Hiyo kwa wewe dada zetu tena simajua tena biashara nyingi bila nyingi. Ehe. 350 tu sio mbaya. Shilingi ngapi? Eh, 350. Ah kaka, mbona bei ya gari mnanifanyia hivi nakati mimi mteja wenu wa kila siku? Ah dada, unaona kitu chenye cha ukweli hicho tena? Rusi, kwa hiyo umepatana nao. Usije ukaniomba kesho kutwa simu yangu hizo simu za mtaani mbovu ndugu yangu. Kaka sikiliza, uwezi jua sengine mimi tunanua shilingi 50. Ah. Fikiri na kuwaje. Ni basi. Ah kaka tupunguzie. Nunua kama unataka. We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time. We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time. Kwani vipi? We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time.
Hino baba la kulola. Hiya! Baba la balole. Hainu baba la balole. Mwenga baba la balole. Kwa inu baba la tulole. Hiya! Baba la balole. Mwenga mwe baba la balole. Baba la balole. Hainu baba la balole. Hiya! Baba la balole. Mwenga mwe baba la balole. Hainu baba la balole. Baba la balole. Papa la balole, hai nu be papa la balole. Tia! Papa la balole. Tia! Hey, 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 Huu gonjo gani wewe? Wewe kijana, anaumwa nini huyu? Kijalewa anifanya yeye ana hela. Ah, ya kupumua pumua tu. Sio kaja hivyo, maisha yako utapoteza. Sasa mimi najua jinsi ninavyopiga. Angalia. Yaani hapo ndio unakonyoa. Wata nifanye nini? Oho. Mamuza. Ana mwagilizi ya mchinja huyo. Oh. Ndio kalewa. Asa unza mimi kumbele chepombo na kuja na mtu wako hapa. Unakuja na kuja ye, unakuja na kuja. Mamuza! Mamuza! Sasa alikuwa. Labe nkizi umu na mpeza maji au? Mio mbake sivila na te moja atalipa ye. Ya kama atawe kwa moja moja ya katapata nyumbani. Mina angiza pombe mta ya tabisi. Mina ndoka eh? Mamuza! Hey! Aya, tona suote mungu mpenda! Kwa hile langu nalipa? Ah, siya yu mima mbengu safi, kila kitu mpango mzima. Oh. Wesi na miela wewe? Sasa, mbona ulipi? Aya, miyaki mpani. Ask you then. Who can be told him with you? Mew spirit. I've gone over the man. You ran him who? Ah, open the air. Open banana from the wound. Mama Musa, we shall eat when you're in food. I'm not a sister. I'm
wateja kama hawa sio wazuri. Sio wazuri. Ah baba sijaongea na wewe baba. Tunaweza. Mama muuza. Kama kawaida. Haya. Haya. Duka kubwa moja mama, moja na mimi moja kama kawaida mbili dapo. Eh two states. Sale sale maua. Sale mtu sale sale maua. Mama muuza. Aliwa kwa meki. Mungu ana upendeleo. Hapa tunalewa kwa mengi ndugu yangu. Mimi kiti klabu nakipenda tunalewa kwa mengi. Unalewa umba? Unalewa pombe. Pombe yake ina ubora alafu jamaa. Kamika lini? Weekend yani Mungu kaponzika ni. Ndio kaamua muombe weekend. So sisi tumuombe Alhamisi. Siku ya kazi mtu kachoka kanuna anakuumba alafu aje kumalizia umekimbia na binadamu tungekuwa tuna gereji. Yeah. Mimi nadhani ungekuwa wa kwanza au Masudi Sulambange kwa kwanza tungefanywa service ya sura. Mwamlicha bwana alete bwana. Mama muuza fasta bwana. Makoa yanauma. Ah. Kama kawaida makoa yanauma. Yaani hapo mwendo atoa mwendo. Ingiza mwendo. Nini tena mama? Yule mume wake mimi namjua. Anampa pombe kabla hajachakachuliwa. Yaani ila maji, ila tuni hata la maji. Muona mambo yake. Huu mama mbaya, mimi namjua huu mama mbaya. Eh bwana eh. Imo. Mbona imo? Kawaida ukipunja sisi tunaenda sana wewe yani. Mimi najua msaulifu sana mama yetu. Hilo chupa hilo sio uloweka mwanzo. Chupa tuko umekosea hiyo sio chupa makozi hiyo pombe makozi unaka balaa mingine unitoa. Hizo nimetoka nazo jana. Sasa mwanangu umeona sasa maisha yanapokuwa magumu. Yaani maisha magumu hapo nazidi kutongoza ugumu wa maisha sasa umeona na vyala. Yaani serikali inakushtaki unakosa la jinai kwa kututegesha unatutega wale. Nimefanya nini jamani? Unatutega wale. Unatutega wale.
Alafu pata picha mimi mwenyewe ninajua. Haya, pata picha kama wewe ungefanyaje? Ungefanyaje? Ungefanyaje Mona Lisa na masharubalo? Mimi nichukulia. Lisa na masharubalo. Mimi nichukulia. Na Lisa na masharubalo. Mimi nichukulia. Ono wao hobi bwana nani? Nini? Kofia. Kwanza mmependeza. Kofia. Mmependeza. Sura zenu zinaonesha vizuri kabisa kwamba nyinyi wazee wa pombe kali. Yaani damu changa lakini sura ya kizee. Wazee wa chimpumu. Nani? Wa pombe za bei rahisi. Nani? Sasa nani hapa mbona napomua? Naona kali nani mbona napomua? Naonesha sura zenu zinaonesha. Upofu kweli. Sisi tunakula chimpumu. Sura yako inaonekana vizuri kabisa kama wewe chimpumu ndo pombe yako. Wewe mtoto mdogo wa miaka 40 sura imejikunja kabi kidude wapi na wapi? Ha? Mimi ndugu yake. Naomba tuheshimiane. Mimi siwezi kuwa kama Bibi Kidude, sawa? Sasa wewe uko na Bibi Kidude kwa? Yaani brother kwa wana kudhani kwa Bibi Kidude. Bibi Kidude. Unakuwa umenikomanza. Eh, kakosea wewe. Maumu ni mrefu. Bibi Kidude ana miaka 120. Ndio mimi. Mbona mke? No problem. Wewe unaniambia medemu nikipigana na mtu. Au sio? Bus ndo anasema. Bibi Kidude kala chumvi nyingi. Wewe uko huko mbaya. Mama yangu. China wewe. China. Nadhani kuambia kitu kimoja mwanangu. Pale bana hakuna lolote bana. Pale bana tisema tubu bana. Mbona? Nakwambia pale huwezi kukota panga. Wale walitembeza kwa lazawa hawakosi fangasi. Fangasi lazima, kama sio fangasi bakteria. Okay. Wanakuja wewe. Endeleeni mko mnaongea. Husu nini? Sikilizeni, msikilize vizuri maongezi yenu mnawasema. Ningesema huu mchina kwa taarifa yenu. Na habari na wapacha. Uso mchina huo ni. Dada unatunyongonyesha? Dada tuangusha. Na bado. Acha hivi. Mtaumwa na dawa hakuna. Na mimi naambia hivi, mwaka huu za kushinda mashine. Nani akukulia mashine? Wewe utakulia mashine. Atushoboki. Lakini kwa jinsi alivyokujiri bahata, watu wamepiga buya hapo bwana.